Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu katika habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10+. Michezo na burudani utakuwa nami Lulu Ali. Karibu sote, na kwa kwanza tuanze na hili ambapo tuangazie huko Tabora. Moto mkubwa ambao chanzo chake bado hakijafahamika umezuka na kuteketeza duka la kuuza vifaa vya magari na pikipiki linalomilikiwa na mfanyabiashara maarufu wa mkoani Tabora. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia tarehe 16 Mei 2026 katika eneo la mtaa wa Makungu, kata ya Chemchem, wilaya ya Tabora, na kusababisha hasara kubwa. Mwandishi Adela Moses kutoka mkoani Tabora ana taarifa zaidi. Kwa mujibu wa mashuhuda, duka hilo lilikuwa tayari limefungwa baada ya shughuli za biashara kumalizika, lakini baadaye waliona moshi mzito ukifuatana na moto mkali, jambo lililowalazimu kutoa taarifa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Tabora. Hali ilikuwa ni ya taharuki kwa kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe tumekatiwa mpira tujamalizia kuangalia. Kwa taharuki kwa kweli, au sio? Ni eneo la stand hapo. Pale kwenye duka alikopo baba mmoja anaziba baskeli. Tukamwambia kwamba hivi umo ndani moto unawaka. Baada ya hapo kuangalia kweli moto unawaka. Mwisho wa siku watu wakaanza kutoa vitu, lakini tukachukua hatua ya kuwapigia jeshi la zimamoto na wakawa wamefika kwa haraka tu. Kwa hiyo chanzo hatujajua ni nini, ila tuliona tu moshi. Tuliona moshi unatoka, baada ya hapo ukaendelea kuwa mkubwa, kwa hiyo tukaona tuwapigie zimamoto. Akizungumzia tukio hilo, Staff Sergeant Shaban Mohamed Shoka wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Tabora anathibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa rai kwa wananchi kuendelea kuwa makini katika matumizi ya umeme, pamoja na kuwataka kutoa taarifa za ajali pindi zinapotokea ili waweze kudhibiti jambo hilo. Kwanza, duka hili lilikuwa limejaza vitu sana, lakini pia juu ya dari kuna vitu walikuwa wamejaza tena sana. Kwa hiyo moto juu ulikuwa mwingi sana kuliko chini. Tunawataka wafanyabiashara, mpangilio wa vitu wajitahidi uwe mpangilio mzuri, ambao hata bahati mbaya likatokea janga la moto, basi lisiwe janga kubwa zaidi kwa sababu ya mpangilio kuwa mbaya. Yale maduka mengine hayajaathirika kwa sababu moto haujaweza kuhamia maduka mengine. Kwa hiyo moto ulikuwa ndani ya duka moja. Mikakati yetu katika baadhi ya mitaa ambayo tunafanya mikutano ile ya kisheria, huwa tunafikisha hili jambo la tahadhari ya moto. Lakini kwa sasa, kwa sababu haya matukio yanataka kuwa endelevu, tutazidi kujiimarisha zaidi, kushirikiana na watu wa jeshi la uokoaji wa zimamoto kwenye mikutano ya hadhara mikubwa. Kwa hiyo wanazungumzia hiyo ajenda kwa wananchi. Naam, shukran sana Adela Moses kwa taarifa hiyo. Makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira ametoa wito kwa Tanzania kuhakikisha unalinda amani ya nchi na kutokuwa sehemu ya kuchochea uvunjifu pamoja kuvuruga amani iliyopo kutokana na maneno ya baadhi ya watu ambao si wazalendo na kutoipenda nchi, ambapo mwandishi wetu Mojabu Hoza anatueleza. Sisi wa Kigoma si watu wa kufundishwa gharama ya amani. Nyinyi mmekuwa wenyeji wa watu waliokimbia fujo. Sasa watu wanavuruga amani, eti wanasema kuvuruga amani ndio jibu la haki. Hali ambapo hakuna amani, hakuna haki. Kauli hiyo aliitoa wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Kawawa, manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani hapa, ambapo pia ameeleza miradi iliyotekelezwa na serikali kwa kipindi cha miaka mitano. Miaka mitano iliyopita Kigoma ilikuwa na shule 612 za msingi. Leo tunapozungumza kuanza kipindi cha pili cha awamu ya 6, Kigoma ina shule 747, zimeongezeka shule 105. Shule za sekondari zilikuwepo shule 146, leo ziko 258. Zimeongezeka 112 kwa miaka mitano, na hata vyuo vikuu vinaanza kujengwa Kigoma. Muhasi wanajenga tawi lao hapa Kigoma, ni uongo. Kulikuwa na zahanati 236, sasa ziko 250. Vituo vya afya vilikuwa 34, sasa ni 44, vimeongezeka 10 kwa miaka mitano. Hospitali zilikuwa 3, sasa ziko 6 katika mkoa wa Kigoma. Sambamba na hilo, ameeleza namna ambavyo serikali itaendelea kutekeleza ilani ya chama kwa mwaka 2026-2030 ndani ya mkoa wa Kigoma. Ilani inayokuja ya mwaka huu tunataka kujenga shule 78 za mkoa wa Kigoma. Tutajenga madarasa 656 katika mkoa wa Kigoma. Jenga madarasa 1338 ya sekondari. Na
na shule mpya za sekondari 62 na mpango wa kuunganisha Kigoma na Katavi kupitia msituni pale. Alafu anasema mtu hawajafanya chochote tangu uhuru. Awali mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Clayton Chipando akaeleza makusudio ya serikali ni kulifanya jimbo la Kigoma mjini kuwa jimbo la kimkakati katika kukuza uchumi wa mkoa. Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa barabara ya kutoka Nazareti kupita hospitali ya Baptisti. Mmeona mjaona? Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa barabara ya kuunganisha posta kwenda airport. Magreda yapo hamna. Sasa sisi tuna program maalum na rais wa nchi yetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana sitaruhusu watu wa midomo wa kumsema mama yetu waje wamsemee kwenye jimbo hili la Kigoma mjini. Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma. Naam, mtazamaji, mlipuko ugonjwa wa Ebola ulioanzia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC sasa inaarifiwa kuvuka mipaka kufuatia kifo kilichotokea nchini Uganda, huku Sudan Kusini na Kenya ikianza kuchukua tahadhari ya maandalizi ya tahadhari, huku Marekani ikiwashauri raia wake dhidi ya kusafiri kwenda Ituri. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus. Virusi hivyo vimefanya kuwepo kwa tahadhari ya pili ya afya ya umma kwa kuwa na wasiwasi wa kimataifa, ingawa haijafikiwa kwa kiwango cha janga. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika CDC imeanzisha muundo wa uratibu wa kikanda, ambapo kwa nchini Uganda maabara zinazohamishika zinatumika katika maeneo yaliyo hatarini na kuendeleza kuanzisha timu ya Kenya ya maandalizi ya kitaifa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba amewahimiza wananchi kuendelea kuiombea Tanzania ili amani, umoja na mshikamano wa kitaifa viendelee kuimarika, sambamba na nchi kuendelea kupiga hatua za maendeleo katika sekta mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Tupate undani wa taarifa hii. Waziri Mkuu Nchemba ameyasema hayo aliposhiriki ibada katika kanisa la Kiinjili la Kiluteli Tanzania, usharika wa Kondoa mjini, Dayosisi ya Dodoma, ambapo amesisitiza kuwa serikali itaendelea kushirikiana na taasisi za dini hapa nchini na kwamba inatambua mchango wake katika kujenga jamii yenye maadili, umoja na maendeleo. Tuendelee kuiombea nchi yetu. Nchi yetu iendelee kuwa ya amani na iendelee kupiga hatua za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais ameendelea kushirikiana na taasisi zote, madhehebu yote, akitambua kwamba ni wadau wa muhimu katika kujenga jamii iliyo moja, lakini pia katika jitihada za kuletea maendeleo taifa letu. Mheshimiwa Dr. Mwigulu amesema serikali inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopo kwenye ilani ya uchaguzi, ikiwemo ujenzi wa daraja la kuingia Kondoa mjini pamoja na daraja la barabara ya kuelekea Hanang. Tumebeba jambo la daraja la kuingia hapa Kondoa mjini, ile ambalo lina line moja, ambalo kwa kweli tutaanza nalo. Lakini la pili ni daraja la kuelekea kwetu, ili muwe mnakuja na nyumbani kwetu. Barabara ya kwenda Hanang. Kwa tukishamaliza hili hapa ambalo taratibu zake sio ndefu sana, tutahamia ili kubwa ambalo na lenyewe nimeambiwa kero yake ni kubwa sana. Na kwa kuwa mengine mengi tuliongea, niseme tu yale ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi, serikali itaendelea kuyafanyia kazi kama ambavyo ilikusudiwa. Ibada hiyo imeongozwa na msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Dodoma pamoja na mchungaji kiongozi wa usharika wa Kondoa mjini na mkuu wa jimbo la Kondoa KKKT, ambao wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwamba kanisa litaendelea kumwombea yeye na viongozi wote wa serikali. Ni kweli umekuja kusali kama msharika wa kawaida, lakini nishukuru sana kwa neno lile ulilosema, neno la baraka. Tunapokea kwa moyo wa shukrani sadaka ile. Utufikishie salamu kwa huyo mama yetu ambaye amesema ukiwa Kondoa ukaseme jambo hili. Na nishukuru kwa hotuba nzuri uliosema kwa ajili ya maendeleo katika wilaya hii na mkoa huu. Sisi tukiwa sehemu ya wanufaika wa miradi hiyo uliyoitaja,
Tunakuombea sana ikapate kufanikiwa, ikapate kutekelezeka kwa wakati. Mungu akubariki sana. Tupige makofi kwa ajili ya serikali yetu. Beatrice Eric, Channel 10. Na shukrani sana Beatrice Eric kwa taarifa hiyo. Raia wa Cape Verde wameanza kupiga kura hii leo Mei 17 mwaka 2026, ikiwa ni uchaguzi wa bunge unaofanyika katika visiwa 10, huku raia wa nchi hiyo waishio katika nchi za kigeni nao wakitarajiwa kushiriki tukio hilo, ambapo tayari wapiga kura 416,000 wamesajiliwa kuchagua bunge 72. Vyama vitano vinatajwa kushiriki uchaguzi huo, viwili vikishindana, ambavyo ni Movement for Democracy MPD ambayo itatafuta kudumisha wingi wake katika bunge la taifa, na chama cha PAICV ambacho chenyewe kimekataa kushiriki katika moja mijadala kwenye television ya kitaifa, kwani imeweza kushutumu MPD kwa kutumia rasilimali za serikali kwa kampeni yake. Hata hivyo, Cape Verde ni nchi ya visiwa vya volcano iliyopo bahari Atlantic, yapata kilomita 570 magharibi mwa pwani ya Afrika Magharibi, inosifiwa kwa utulivu wake wa kidemokrasia, ingawa kampeni ya uchaguzi imekuwa na mvutano wa kisiasa, ikiwa ni ishara ilionekana uangalizi wakisema vyama viwili vikuu vinakaribia kulengana kwa kura. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba ametembelea na kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28 katika mji wa Chemba unaotekelezwa kupitia Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilaya ya Chemba. Akiwa katika ziara yake hiyo, Waziri Mkuu Nchemba amesema serikali itahakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati ili kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa wilaya ya Chemba. Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mradi huo mbele ya Waziri Mkuu, mkurugenzi wa usambazaji maji kutoka Wizara ya Maji Mhandisi Charles Mafie amesema mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 11 unatarajiwa kuhudumia wananchi zaidi ya 18,441 wa mji wa Chemba pamoja na vijiji vya Chemba, Chambalo, Kambi ya Nyasa, Ngwandi, Paranga na Makamaka. Amesema mradi huo umefikia 76% ya utekelezaji na unahusisha ujenzi wa visima vitatu vyenye uwezo wa kuzalisha maji lita 202,700 kwa sasa, matenki ya kuhifadhi maji, kituo cha kusukuma maji pamoja na uzalishaji wa mabomba ya kusambaza maji yenye urefu wa kilomita 60. Msisitizo kila mnapopata fedha ya mradi mhakikishe mnawalipa mnaofanya nao kazi. Vijana wetu waliopata subcontract, mafundi, vibarua, wote wapate malipo kwa wakati. Mradi huu umejengwa tenki moja kubwa lenye uwezo wa kuhifadhi lita 500,000 ambalo baada ya kusukuma kutoka kwenye eneo lilopo ambalo ni eneo la pump yatasukumwa kwenda kwenye tenki la lita 500,000, lakini kuna tenki jingine pia ambalo lililopo kwenye miradi ambayo imetanguliwa kujengwa. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 11. Mpaka sasa mradi utekelezaji wake umefikia 76%. Haya, maafisa wa Ukraine wamesema wamepokea miili ya wanajeshi zaidi ya 500 kutoka Urusi katika makubaliano mapya ya kubadilishana miili ya waliouawa vitani. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Moscow, Urusi imesema ilitarajia kupokea miili 40 tu ya wanajeshi wake waliouawa, ila imekuwa tofauti. Idadi ya miili ya wanajeshi wa Ukraine imekuwa kubwa zaidi kutokana na vikosi vya Urusi kuendelea kusonga mbele kwenye maeneo ya mapigano. Wakati huo huo, nchi hizo mbili zimeanza pia kubadilishana wafungwa vita 1,000 chini ya makubaliano yaliyoungwa mkono na Rais wa Marekani Donald Trump, ikiwa ni inayoingia sasa mwaka wa 5 katika vita baina ya Ukraine na Urusi. Mtazamaji, changamoto ya mama wajawazito kushindwa kuhudhuria clinic mara kwa mara imesababisha ongezeko la watoto njiti siku za hivi karibuni katika halmashauri ya mji wa Bunda na maeneo jirani, kufuatia hospitali teule ya DDH kuhudumia watoto 327 kwa mwaka 2025 na mwaka 2026 ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Musa Makali anaripoti kutoka Mara. Ni katika maadhimisho ya siku ya uuguzi duniani ambayo hufanyika kila mwezi Mei inapofika.
Na hapa halmashauri ya mji wa Bunda, hospitali ya DDH wanaungana wauguzi wengine kufanya maadhimisho haya, lakini wanaomba wadau kuipiga tafu hospitali hii ambayo inakabiliwa na upungufu wa vifaa vya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Tunashukuru kwa serikali kwa sababu inazidi kutupambania, na sisi tunaomba watupambanie pale, msaada mkubwa uwe kwa watoto njiti ambao sasa hivi wamekuwa ni wengi sana, hasa vitanda vya kujifungulia viatamizi ikimaanisha incubators, mfumo wa hewa tiba wa ukutani wa uhakika, oxygen therapy na penguins. Vifaa hivi ni muhimu sana kwa usalama wa maisha ya wakina mama na watoto. Upande wake mganga mfawidhi wa hospitali teule ya DDH Daktari Andrew Masam amesema ongezeko la watoto hao si katika halmashauri ya mji wa Bunda pekee, lakini pia wanapokea wazazi kutoka maeneo ya jirani na nje ya halmashauri hiyo. Basi hapatikani mdau ambaye anaweza kusaidia kuchangia katika kutoa hii huduma, kwa sababu imekuwa ni kosti kubwa sana. Watoa huduma ambaye ndani yake kuna upendo unaojitosheleza ili watu kumwona Kristo. Katika maadhimisho haya, rai ikatolewa kwa uuguzi na Daktari Wilson Mkama. Tufanye kazi ya uuguzi kwa kufuata misingi iliyowekwa. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali. Wakulima wa zao la korosho wilaya Tunduru mkoani Ruvuma wameingiwa na hofu baada ya mashamba yao kuvamiwa na wadudu waharibifu aina ya nondo wanaokausha majani ya mikorosho, hasa kipindi hiki cha uchipuaji, hali iliyolazimu watafiti kutoka kituo cha utafiti TARI na aliendelea kupiga kambi katika wilaya hiyo ili kutambua, kudhibiti na kutoa elimu kwa wakulima. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara na taarifa zaidi. Wakizungumza mara baada ya kutembelewa na watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI kituo cha Naliendele, wakulima kijiji cha Ndaras wameeleza hofu walionayo baada ya kuvamiwa na wadudu hao. Leo nilipofika shambani mwangu kwa kweli mpaka saizi nimeshtuka tena, mpaka ninakosesha amani ya kuwa je, chochote kuna kitu nitafanikisha mwaka huu. Wataalamu wamekuja, wametupa elimu, wakasema hii ni homa ya kawaida, ukiwahi kupatia matibabu basi hizo korosho zinaweza zikazaa. Tumefarijika kuja kwao kwa sababu tumepata elimu iliyokuwa stahiki kuhusu zao la korosho. Kwa hiyo kile tulichofunzwa au tulichoambiwa na wataalamu hivi sasa inabidi tukifuate ili zao letu la korosho liendelee kuwa vizuri. Kwa upande wake Dr. William Mbasa, mtafiti kiongozi wa zao la korosho kutoka kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele, amewatoa hofu na kuwapa elimu ya namna ya kuwadhibiti wadudu hao. Cha kwanza, baada ya kutambua wadudu hawa, tumewapa elimu wakulima kwa lengo la kuwatambulisha kwamba hawa wadudu sio ambao wanasumbua sana kwenye zao letu la korosho. Baada ya kuwapa hii elimu, imewashushia pressure ambayo walikuwa nayo ya kuhofia kwamba ni wadudu hatari sana kwenye zao letu la korosho. Kwa wakulima tumewashauri watumie viuatilifu ambao tunashukuru serikali kupitia bodi ya korosho imeendelea kusambaza viuatilifu mbalimbali. Kutoka wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, Domalima cha Ndaruteni. Madereva wa malori wasio na vyeti wamehimizwa kurejea vyuoni kusoma kabla leseni zao hazijaisha muda wake wa matumizi ili kupunguza uhaba wa madereva wenye leseni na kuondoa malalamiko ya kucheleweshwa kupata leseni. Fuatayo ni taarifa kamili. Ukumbusho huo umetolewa na mwenyekiti wa wamiliki wa maroli Tanzania TAMSTOA Shabani Chuki alipotembelea chuo cha Future World, ikiwa ni sehemu ya mpango wa kukabiliana na changamoto ya uhaba wa madereva wenye taaluma na leseni, ambavyo ni sifa kuu zilizoainishwa na serikali ili kupunguza ajali za barabarani zinazogharimu maisha ya watu pamoja na uharibifu wa mali. Amesema tabia ya kusubiri hadi leseni iishe muda wake inachangia kwa kiasi kikubwa madereva kukosa ajira, lakini pia imekuwa sababu ya wamiliki wa maroli kukosa madereva wenye sifa zinazohitajika. Kazini, leseni yako baada ya miezi 5 6, njoo hapa au nenda chuo chochote, soma hiyo wiki 2, wakati unaenda kwenye kazi yako, ukirudi unapata leseni yako. Usisubiri leseni iishe. Ukisubiri leseni iishe, ina maana hutaweza kuendesha gari, utakamata barabarani una leseni. Sawa. Hii yote ya ukosefu wa madereva, ina maana wale madereva leseni zao zimekwisha, ndio wanakuja kusoma. Wangekuwa walikuja kusoma kabla leseni hazijaisha,
wangekuwa bado wako kazini. Akizungumzia utaratibu huo, mkurugenzi wa chuo hicho Robert Mkola amesema wamebaini kuwa karibu 80% mpaka 90% ya madereva wanaofika chuoni hapo leseni zao zinakuwa zimeisha muda wake wa matumizi. Mwenyekiti huyo ataendelea na ziara yake katika vyuo vya VETA na NIT. Waraka huo si waraka tu kusema nataka nirudi nipate cheti haraka. Ni waraka kwa kwamba apate kuwa anaweza akawa na sifa za kurudi kazini. Kwa sisi hizo viatu baada ya kuja akija hapa tunachukua leseni zao, tunachukua particulars zao. Unagundua kabisa 80% au 90% kabisa leseni zimeshaisha, tunakuja. Kuna vitu vingine vinaepukika kulingana na dereva akiwa ameingia darasani. Ajali nyingi tutaziepusha. Kwa hiyo rai yangu kwa madereva wa Kitanzania waje kusoma. Sababu kwanza kazi yangu ya dereva naipenda, cha kwanza. Cha pili, changamoto kila sekta zipo na changamoto. Kwa hiyo nilikuwa naendesha kwa kutumia uzoefu wa muda mrefu. Nimeendesha magari makubwa na mabasi, lakini nilikuwa natumia uzoefu, sikuwa na elimu kama elimu ya sasa hivi ninayoipata hapa. Neema Ndeto, Channel 10. Bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA imeeleza kuridhishwa na maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP, na kwamba kasi ya ujenzi inaleta matumaini ya kuanza kwa usafirishaji wa mafuta ya ndani ya muda uliopangwa. Ifuatayo ni taarifa kamili. Hayo yamebainishwa na ujumbe wa bodi hiyo ulipofanya ziara mkoani Kagera, na kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa bodi hiyo Ngosi Muhamva, wajumbe wamekagua mradi huo kuanzia mkoani Dodoma hadi sehemu ya mradi katika wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, na amefurahi kuona kazi hiyo inatekelezwa kwa umakini, ikiwemo kulinda mazingira na bioanuai zake. Tumekagua tangu kule Dodoma, tumepitia na tumekuja hapa sasa tunapa ambapo tumefurahi kwamba kasi ni nzuri pamoja na changamoto zilizotokea, lakini kasi ni nzuri na matarajio ni kwamba muda sio mrefu yale mafuta yataanza kutoka kule Uganda kwenda kule Tanga. Kwa hiyo tumefurahi kwamba maendeleo ni mazuri, tumeuliza maswali, tumejibiwa na tumeridhika. Muhamva amesisitiza umuhimu wa mradi huo katika kuchochea shughuli za kiuchumi katika sekta za usafirishaji, biashara ndogondogo na huduma za malazi, sambamba na kutoa ajira kwa mamia ya wananchi wa maeneo yanayozunguka mradi. Mradi huo unamilikiwa na kampuni ya Total Energies kwa 62%, huku shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC na shirika la mafuta la Uganda UNOC kila moja ikimiliki 15% na kampuni ya CNOOC ya China ikimiliki 8%. Ezekiel Mwamboko, Dar es Salaam. Naam, mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja kuendelea mbele zaidi katika upande wa michezo na burudani. Mimi ni Lulu Ali na hii Channel 10 Plus, endelea kusalia nasi.